Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa pishi la mihogo, lakini tutaipika kwenye oven. Pia naomba usubscribe kama uja subscribe kwenye akaunti yangu. Hapo nina mihogo, nitaikata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kumenya. Hapo nitaanza kumenya mihogo yangu. Kisha nitaiosha kwenye maji ili nitoe uchafu wote uliobaki. Nitahakikisha naiosha vizuri sana. Nikishaiosha nitaikata nusu kama video inavyoonyesha, kisha nitamwaga maji. Nitaiacha kwenye sufuria, nitaweka chumvi, nitaweka tui la nazi, kisha nitaweka maji glass moja nusu lita, kisha nitachanganya. Nitafunika, nitaacha mihogo yangu ichemke. Hapo nitapunguza moto, nitaacha ichemke mpaka maji yote yaishi kama hivyo inavyoonekana. Ikishakauka nitachukua bakuli, nitaweka hiyo primver, unaweza kutumia blue band, nitaweka butter, kisha nitayeyusha. Nitaweka hivyo viungo ni mchanganyiko, nitaweka chili flakes, nitaweka kitunguu saumu cha unga, nitaweka kiungo cha kuku, mag, nitaweka na hizo herbs, kisha nitachanganya. Mihogo yangu imeshapoa, nitaiweka umo, nitakuwa naizungusha, yani naitoss, ili iwe coated na hiyo sauce, hiyo sauce iene kwenye kila mihogo. Nitachukua baking tray, nitaweka baking sheet, alafu nitapanga mihogo yangu. Nitahakikisha namaliza mihogo yote kisha naipanga hivyo. Nitaenda kubake kwenye oven kwa nyuzi joto la 180 kwa muda wa dakika 30. Na bake kwa dakika 30, ikifika dakika 15 nitafungua oven, nitageuza ile mihogo, nitairudisha kwenye oven imalizie dakika 15. Dakika 30 zikipita nitatoa chakula changu, ndio hicho hapo kinachoonekana. Mihogo ni mitamu, ni mizuri, ina ladha nzuri. Asanteni kwa kuangalia video zangu. Naomba usubscribe kama bado hujasubscribe, naomba ulike, naomba ucomment, naomba ushare na watu mbalimbali. Pia kama una swali usiache kuuliza. Kuhusu viungo na vipimo nitaandika kwenye description box. Muwe na siku njema.